Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu tuweze kuzungumza kimichezo zaidi ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuhabarishana mambo mbalimbali ya kimichezo. Tukihitaji sabati za michezo zinapatikana hapa, science ya football inapatikana hapa, historia ya mpira pia iko hapa, lakini pia vile vile maarifa ya kimpira unakwenda kuyapata ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuongea kiundani kabisa katika jambo hili la sport ndani ya Steam Sport. Kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, inakuja alama ya kengele, bonyeza, inakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo unakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kupamba maharusi, kuseti nywele, kusuka misuko ya aina mbalimbali, lakini pia wanapaka makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa muda wa miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, uliza ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini, utakuta hapo Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 527058. Kwa kupiga namba hii ama kwa cheki WhatsApp, unakwenda kuwapata Jema House of Beauty ambao wanakwambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Lakini wateja wakaja na kauli yao wakasema, urembo mwingi, pesa kidogo. Karibu Jema House of Beauty waweze kukuhudumia. Eh bwana Juma Abdul Jafari Nyamani, niambie kaka. Eh bwana, kwanza awali yote kuna jambo ambalo limeibuka, Jema House of Beauty wanaonekana kuweza kutikisa na kutoa fursa sana kwa watu ambao wanapenda kujifunza masuala ya urembo. Yeah. Wewe una kijana ambaye unaweza ukampeleka pale akajifunze mambo hayo? Ah, ukiangalia na siku hizi zinavyokuja bwana ndugu yangu. Yeah. Ah, kesho mapema tu nitamleta kijana wangu pale, nione anakupendeza kwa sababu alishakuniambia Dadi, mama alishanipeleka kwa Jema House of Beauty. Nikapendeza, naomba bwana kabla kesho siku kuu bwana. Niende na mimi nikapendeza, nikamwambia sijali, hilo limeisha kabisa. Walete mabinti bwana waweze kupendeza kwa kweli. Hilo pale Jema House. Hata watangazaji wetu, fans wetu wanajua kabisa hili swala na ndio umeelezea vizuri kabisa. Kwa karibuni, mnakaribishwa. Sehemu kama ilivyo ni Stopover. Wanapatikana Stopover. Tena imekuwa rahisi kabisa, ni jirani na ofisi. Kama unapanda daladala, kama unapanda daladala na maana kushuka kituo cha Stopover, ukivuka tu ng'ambo ya pili. Ukiuliza tu kwa Kapinga. Kwa Kapinga, serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa. Yaani rais serikali ya mtaa. Shaka kabisa. Yaani unapiga katika serikali ya mtaa. Yaani unafika katika eneo ambalo wao wenye ulinzi kabisa. Unakuwa na uhakika kabisa, unaingia kupata huduma wakati nje una ulinzi umetamalaki. Yes. Yaani unapendeza huko na ulinzi huko. Ulinzi wa kutosha. Rais wa mtaa yuko hapo karibu na Jema House of Beauty. Karibu sana. Hiyo nimekuwa njema kabisa. Hilo ndilo ambalo tulikuwa nataka tukujuze Mwana Steam TV, Mwana Sport. Kama una binti ambaye ungependa aweze kuwaka waka na kung'ara ng'ara namna hiyo. Hichi cha sikukuu nakaribisha. Na hii ya Eid al-Fitr, naona tayari mwezi ushakuwa mwandamo bwana. Na shemkule wametoa nalio kusema kwamba kesho ni Eid. Wewe wa mama, wa dada, mnataka kupendeza, mnahitaji kupendesha jioni ili kesho muende beach huko mkaonekane. Mnakaribishwa. Imekuwa poa sana hiyo. Sasa bwana Juma, tukirejea kidogo katika katika anga zetu za kimichezo, kuna tetesi kadha wa kadha ambazo zinazungumzwa sana kuhusiana na wachezaji ambao walishawahi kucheza katika ardhi ya Tanzania. Yes. Lakini pia wengine walikuwa hawapo ardhi ya Tanzania, lakini wameshafika na timu zao kuja kufanya maajabu katika ardhi ya Tanzania. Ukitajua neno Fiston Kalala Mayele, nafikiri huyu Fiston Kalala Mayele ulikutana naye kipindi yeye akiwa Yanga au akiwa Singida. Mtu hatari sana, Terminator huyu ambaye alikuja alitikisa na akawa mchezaji bora wa msimu wa uliopita, lakini pia akawa ni mfungaji bora wa msimu uliopita ambaye alifungana magoli na Saido Ndiba Zonkiza, waliweza kufungana magoli Fazo nyoka. Magoli Fazo Bujumbura. Yes. Huyu bwana Fiston Kalala Mayele kwa sasa anakipiga timu ya Pyramids FC ya pale Misri, na ana mkataba wa miaka miwili pale. Lakini Simba wamekuwa kuhusika sana na Fiston Kalala Mayele. Tukiachilia mbali ile story yake ya kutupiwa majini na kufanya nini na kulalamika, mimi sio Mtanzania jamani, niacheni nifanye mambo yangu na nini. Imekuwa story kubwa sana, lakini Simba walipokuwa wamekwenda kule Misri, yes, Mayele alikwenda kuwasalimia ndugu zake bwana.
Yeah. Fabrice wa Bangoma kaenda kuwasalimia lakini haikutosha. Akapiga story na media ya Simba. Yeah. Na mambo kadha kadha yanahusishwa kwamba Fiston Tshabalala kuja Simba. Yeah. Sasa kitu ambacho unataka tuweze kukitazama wewe kwa sababu ni mchezaji unajua hiki kitu. Mm. Unaijua Simba vizuri, unajua falsafa ya Simba. Unadhani Fiston Tshabalala yele akifika ndani ya Simba itakuwa ni chaguo sahihi kwa Benchika au anaweza akaingia katika mfumo wa Simba the way Simba anapocheza? Na yeye anaweza kuwanufaisha? Ah, kwa mchezaji kama Fiston Mayele. Fiston Mayele wao wanasema. Ukiwa mwalimu yoyote ambaye mwenye kuhitaji striker, mwenye nguvu, mwenye speed, mwenye akili, mwenye kutumia chance, mwalimu yoyote hawezi kumkata Fiston Mayele. Mayele ni striker mzuri na nimesikia kwamba kwenye mitandao watu wanasema Mayele anahusishwa kwa Simba. Na pia kama itatokea Mayele atakuja Simba, basi mimi nadhani Simba atakuwa amepata mtu sahihi. Kwa sababu tunaona Mayele ubora wake aliofanya hapa kipindi akiwa katika ligi ya Tanzania akiwa Dar es Salaam Afrika. Tumeona hakuna mtu yote alikuwa akimchukia Mayele. Kila mtu alikuwa anatamani, kama mwalimu alikuwa anatamani kuwa na striker kama Mayele, kama fans alikuwa anatamani kumuona Mayele akiwa katika timu yake. Akiwa katika timu yake. Yaani atetemeke upande wa pili na upande wa pili. Yes. Kila fans alikuwa anatamani. Na pia kama mdau wa michezo, mtu alikuwa anatamani kumuona Mayele akicheza bila anapocheza huko Romona. Kila mtu alikuwa anatamani. Kwa hiyo mimi naamini Mayele kama Mayele ni striker mzuri, ni striker mwenye nguvu, mwenye speed, mwenye kujua kulijua goal vizuri. Mimi naamini Tanzania klabu yoyote atakayehitajika ana uwezo wa kwenda kucheza na mwalimu atakuwa ni chaguo lake la kwanza. Eh bwana. Yeah. Unajua hii story ya Fiston Tshabalala Mayele kuja kujihusisha na Simba Sports Club mahasimu wa Yanga. Yes. Inanikumbusha enzi zenu nyie za kipindi kile John Setambwe akiwa Simba akiwa amefanya maajabu alafu anakuja Yanga. Yeah. Anaendelea kufanya maajabu. Akutokea tena striker wa staili kama Tambwe amecheza Simba afa kaja akajanga akafanya vizuri. Yeah. Kulikuwa na amisikiza alikuwa Yanga akaenda Simba lakini hakufanya kile kama kama alifanya Tambwe. Yes. Sasa kwa Mayele naona kama vile inataka kujirudia enzi zenu. Mimi naamini kabisa kwa Mayele kwa mfano kwa sasa ikitokea akaja Simba na Simba sio tuzungumzie tu kwa Simba ya sasa. Tuzungumzie Simba ambayo kwa mfano kama watakubali kwenda kufanya mabadiliko ya kikosi chao. Naamini Mayele anaweza kufanya kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Tambwe. Unajua Tambwe kipindi anatoka Simba, Lio. Simba ilikuwa bora. Na kipindi anakuja Yanga, amekuja Yanga tena iko bora zaidi. Na ndio maana ameweza kufanya kitu ambacho alikuwa amekifanya Simba, ndio kitu ambacho amekuja kukifanya Yanga. Kwa mimi naamini hata Mayele kitu ambacho alikifanya Yanga alikuwa na Yanga ambayo iko bora. Iko bora. Kwa hiyo hata sasa hivi Simba, hatusemi Simba iko bora, lakini unaona kabisa Simba bado kuna wapishi pale. Yaani kuna wapishi bado hawajakaa vizuri. Yanga alikuwa na wapishi wengi. Umeona? Kwa hata Simba nao wanahitaji kufanya marekebisho baadhi ya sehemu ili kuweza kuifanya Simba iwe bora zaidi kama ya miaka ya nyuma. Eh bwana, hapo ulivyosema kufanya marekebisho maeneo kadha wa kadha, umenikumbusha kuna mtu mmoja anaitwa Kevin Kapumbu. Yes. Kevin Kapumbu huyu bwana ni raia wa Zambia. Yeah. Na alishai kuja hapa mara kadhaa na alikuja kutuharibia siku ya Mwananchi. Yeah, Mwananchi walikuwa na jambo lao, Kapumbu katia doa bwana. Na kwenye mitandao ikatungiwa mpaka na nyimbo. Nakumbuka mshikaji wako Tundamani akaimbia na nyimbo kabisa. Akamwambia ni siku ya Wananchi Kapumbu katia doa. Kapumbu alikuja kuharibu shughuli ya Mwananchi. Yes. Na Kapumbu pia anahusishwa kuja Simba Sports Club, huyu midfielder. Yeah. Na nimejaribu kumfuatilia, urefu wake ni futi 6 na ana kilo zisizopungua 72. Yes. Ana kilo za kiuchezaji kabisa. Yeah, kabisa. Na urefu wake ni kwa uchezaji kabisa, lakini yeah, anacheza midfielder. Ana uwezo kucheza midfielder ya chini na ana uwezo kucheza midfielder ya juu. Na pia ana uwezo kucheza namba 10. Yes. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kama kweli Mayele anakuja nikiitazama Mayele, nikimtazama Kevin Kapumbu, nikimtazama Clatous Chota Chama, nikitazama Kip Dennis akiwa anaendelea kukimbiza upande wake ule wa kufanya ukandamizaji. Yeah. Na yona Simba kama vile kuna jambo fulani anaweza kukitafuta. Sasa hapo ndo tunapozungumzia, ndo mwanzo nilipotoka kuzungumzia ili Simba irudi kuwa bora Simba ya nyuma. Wanahitaji wafanye marekebisho maeneo ambayo kadha ya kadha. Unajua bwana ndugu yangu Steve, nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi nimecheza Yanga kwa muda mrefu. Ndio. Na Simba nilikuwa nikiwatazama muda mrefu. Ndio. Simba kwa hapa karibuni
mimi binafsi yangu kumtoa Bareke kumleta mtu kama Baba Kaisa sio kumleta Freddy Freddy Michael pamoja na Pa Omar Jobe unamtoa mtu kama Phil na John Bareke unawatoa mtu kama hao unawaleta mtu kama wale niliona si kitu sahihi. Kwanza cha kwanza mtu kama Bareke tayari ana amewapa ofa ya goli nane. Alikuwa ana compete kwenye timu yake ya Kiatu. Alafu pia tayari ligi ameshaijua ligi na aina gani. Fili na ilikuwa ni muda ni kitu cha kupata injury. Alipata injury, weight ikaongezeka, ilikuwa ni muda tu wa kumpa aweze kukaba kulika. Kwa nini kwa mfano narudi kidogo nyuma? Kwa nini Mixon anampa muda? Kwa sababu Mixon ukimwangalia Mixon wa miaka nyuma na Mixon huyu sio yule Mixon ambaye sisi tunamjua. Lakini Mixon leo Simba bado anamvumilia, bado anazidi kumpa muda. Ili kuona anaweza kurudisha performance yake. Lakini kwa nini Moses Fili walikuwa wameshindwa kumpa muda? Sio kumaintain. Kumaintain. Au John Bareke unamwachaje stendi kwa John Bareke? Kwa sababu nakumbuka msimu anakuja Simba Sports Club. Ni msimu ambao aliingia katikati ya msimu. Yes. Lakini alipoingia katikati ya msimu aliweza kuconcede magoli mengi ambayo wakasema kama huyu angeanza ligi mapema basi na yeye angepata upinzani kabisa. Yeye aliweza kuingia katikati ya msimu na aliweza kucompete. Na baadaye anakuja kuibuka Saidon Bazonkiza kwenye mechi na Polisi, anakuja kufunga goli tano, anamsogelea Mayele akiwa anamdai goli moja, anakwenda mechi ya mwisho anafunga goli mbili. Anakuja kufungana magoli na Fiston Kalala na yeye. Lakini Bareke tu alianza na nafikiri Bareke alipata injury kuna muda fulani alikuwa amekumbuka. Kwa maana angeweza kushindana mkubwa. Yeah, angeweza kuleta kitu kama hicho. Kwa hiyo Simba wanahitaji sana kujipa tathmini ya kuweza kufanya mabadiliko ya maeneo, baadhi ya maeneo. Simba wanahitaji kufanya mabadiliko kiukweli ili waweze kuwa Simba bora ya miaka ya nyuma. Ukiangalia zamani kulikuwa kuna mtu kama Emmanuel Group. Eba unamwona mtu hatari kabisa. Lakini sasa hivi Simba ukitazama pale mbele, Jimmy Freddy, unaona ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri lakini sio katika ule uzuri ambao sisi Tanzania tunawahitaji wachezaji wa professional. Waje kutupa changamoto. Kwa changamoto sio wachezaji kama wao. Ni kwanza hebu turudi nyuma kidogo, enzi zile unacheza Yanga pale. Hivi Freddy Mbuna ulimkuta au hapana? Nilikuta tayari kishasa. Amesha ulimkuta. Namba 2 ulimkuta nani pale? Nilimkuta kakaangu Cedric Sajigo Fuso. Ulimkuta Cedric Sajigo pale. Fuso. Unaingia wewe, Sajigo anapotea akamaliza muda wake, akatoka pembeni, wewe ukabaki pale, alafu ukaletwa Mbujite kama mchezaji wa katikati lakini baadaye akawa anapiga pembeni na yeye pia. Akawa pia naye anasumbua kweli, akawa hatari sana. Akawa anafeli kwenye mwanga. Hawa ananipa ananinyima sana usingizi. Kila nikirudi nyumbani nasema, "Ina kuwaje mimi mwamba? Juma Abdul Jafari mimi mwamba kumwaga maji na kuwaje?" Kuna kitu gani ambacho mimi nikagundua kumbe mwalimu anahitaji kwamba nikiwa kama na uwezo wa kwenda kushambulia basi ndio na uwezo wa kurudi baba. Kwa hiyo nimejifunza kitu kutoka kwake mtu. Kwa hiyo hata hawa boss Mbujita alileta kitu kwenye aliongeza chachu ya ushindani na wewe ukaja ukagain momentum ukaendelea mbele ukafanya makubwa. Nikafanya makubwa. Tunamuona mtu kama wakina Haruna Nionzima waleta vitu kwa sababu Alanyozi anakuja pale, tulikuwa na namba 8 wengi tu Yanga pale ambao wanatisha. Namba 6 ambao inatisha kabisa na malizia muda wake. Chuji ulimkuta Yanga? Chuji alikuwa kuna kina Alanyozi mawatu ulimkuta Chuji pale anakichafua pale bila mtu hatari sana. Yaani anakupigia pasi huko anakwambia pasi yako na msisitizo. Hiyo hapo imefika. Kabisa. Hatari baba. Na Haruna Moshi Boban. Anarudishwa Yanga pale enzi zile. Tuko naye kama mkubwa tumempokea. Haruna Moshi Boban. Wewe kama mkubwa bwana kusema ukweli. Kuna mengi sana kujifunza. Vijana wengi sema tu kaka yetu mkubwa apendeke kuwapa tu darasa vijana. Lakini kama mkubwa ana vitu vingi sana vya kutaka kuwapa watoto waweze kujifunza kupitia yeye. Lakini kama mkubwa sema unajua sio mwongea sana. Ile miguu yake ndio inao. Yeye siku zote anakwambia miguu yangu. Sema mimi nitamtafuta, nitajua namna ya kumfanya aongee wale kaka mkubwa yule nitakayeweza kujifunza. Tutamtafuta ili tuweze aweze kuwapa darasa na vijana kwa sababu kaka mkubwa siku zote anakwambia ukitaka kujifunza kupitia yeye basi muangalie kipindi akiwa uwanjani, jifunze kupitia yeye yake. Huyo Haruna Moshi Boba fundi. Huyo anatisha sana, hatari sana. Lakini tukirudi upande wa Simba, tunaona eneo la goalkeeper nafikiri kwa sasa lina mashaka.
Ayubu Lacredi ameshatujibu maswali yote kwamba anastahili kuwa goalkeeper wa Simba. Kutokana anavyocheza, ana footwork yake iko vizuri, anafanya saving za maana na amefanya hivyo akiwa na, akiwa dhidi ya Wydad, ameweza kuokoa penalty, ameweza kuokoa michomo ya maana, pia amefanya hivyo akicheza dhidi ya Al Ahly. Yes. Asingekuwa imara basi hata hapa Simba alikuwa anapoteza kwa goli nyingi. Yes. Na kule ugenini alikuwa anapoteza kwa goli nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa ameshajizatiti kwa maana anaweza anastahili kubaki Simba. Yeah. Ah, Aishi Manula no doubt, hakuna ambaye ana doubt na Aishi. Hakuna ana doubt uwezo wake. Hakuna ambaye ana doubt na uwezo wa Aishi kwamba anaweza kufanya. Eh, ukija kuangalia beki za kati pale bwana, jana nilitoka kuzungumza jambo Enoki Inonga baka pala basi nao pia wanamtulia macho. Yes. Hapo kidogo kuna mshtuko. Akiondoka baka itakuwaje? Ah, nimeona kwenye mitandao pia Simba kuna saizi washaanza kufanya scout ya replacing ya Inonga. Inonga. Kuna mchezaji naona anapostiwa sana sasa sijajua. Ngoja nitakufuatilia vizuri niweze kujua. Lakini pia Shemeron Fondo naye pia inasemekana pia naye pia anataka aondoke pale. Bila jana nikajaribu kufuatilia na nikapembua, nikafanya upembuzi ya kinifu, ikaja kubainika kuwa yeye mwenyewe amekiri kwamba sio kweli ajiandika barua ya kuondoka. Yeah. Ila alichokisema yeye kwamba yuko Simba kwa ajili ya kuweza kuwatumikia wana Simba na mkataba na Simba. Yeah. Ikitokea mtu ambaye anamhitaji aje kuongea na Simba basi aweze kufanya biashara. Ila yeye anapenda akae kwenye timu ambayo inaleta mafanikio. Yeah. Kama alipokuwa ametoka amecheza kwa miaka miwili alipata mafanikio na anahitaji acheze timu ambayo inaweza kumpa mafanikio. Lakini swala la kuondoka hilo ni swala ambalo tu watu tu wamelitunga tunga tu kwamba ameomba. Ah, unajua kingine bwana Steve, labda naweza ngakwambia. Unajua sisi wachezaji kuna kitu kimoja. Inaweza katokea kwamba kuna ofa umepata. Mm. Lakini ukiangalia ile ofa unapata ni kubwa. Mm. Lakini upo ndani ya mkataba. Mm. Kwa hiyo unaweza ukaongea kile kitu kwa rafiki yako au rafiki yako akakifikisha sehemu. Oh. Kile kitu kikasambaa. Kwa hiyo kinaposambaa kinapofika kwa uongozi, uongozi tena nao sasa lazima warudi kwako. Bwana inakuwaje? Mbona tunasikia moja mbili tatu? Sasa kama wewe professional lazima useme bwana, mimi sijaongea sehemu yote. Okay. Mimi bado ni mchezaji wenu na bado nina mkataba, ikitokea timu inanihitaji lazima wafike kwenu waongee na nyinyi ili kuweza kuvunja mkataba ili niweze kuondoka, lakini mimi binafsi yangu na bado nitumikie nyinyi. Bado nawatumikia nyinyi na bado mimi ni mwajiri wa wenu. Eh bwana, hapa Juma ametufungua ufahamu. Kumbe wachezaji pia huwa wanakuwa na hizo pigo. Okay, basi sawa, lakini kikubwa ni kwamba kama Mayele atakuja Simba, Kevin Kapumbo atakuja Simba, basi kuna nafasi kwa Benshika anaona Juma Abdul Jafari Nyamani kwamba wanaona kuweza kusikia kwenye kikosi na kuweza kufanya maajabu. Hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia hii uwezekano wa Fiston Kahala Mayele huyu Mkongomani kama akiweza kufika katika viunga vya Msimbazi, Simba Sports Club, chini ya Abdulhaki Benshika, kocha mkuu wa Simba Sports Club, ambaye pale kuna Suleiman Matola akiwa anamsaidia. Je, anaweza akapata nafasi na kuingia kwenye mfumo wa Simba na kuweza kupata nafasi? Na Kevin Kapumbu huyu midfielder player wa Zambia, naye vipi kama akiweza kufika katika viunga vya Msimbazi, anaweza akapata nafasi? Ndicho ambacho tulikuwa tunajaribu kuangalia, na hivyo tumeona kabisa kwamba kama kikiwa kweli na kwa hivyo, basi Simba wanakwenda kufanya jambo kubwa sana. Nilikuwa na Juma Abdul Jafari Nyamani Mwaga Maji katika studio za Steam TV, tulikuwa tujaribu kuangalia namna gani ambavyo itakuwa ndani ya Simba Sports Club. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza ile neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinajiri ndani ya Steam TV. Pia usisahau ku comment, usisahau ku like, usisahau pia kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kupata habari mbalimbali zinazopatikana ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.